Hello. Hi. How are you? What's up? Yeah, Nicola Chile, Doko. Nicola Nako. I live in Doko. Nakona, Bolina, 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 Chopa, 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 Kwanza ya party na unanipenda. Unanipenda nini? Abu angale kisimu na haka. Hai, lakini, sini likuambia nitakubalia. Kuna do nataka zingie. Lakini suneza tunianga, tunianga hii hapa kumanze. Alafu ni kushikange na please, please, come, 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 come. I'm not sure. Vamos lá, eu vou fazer um comentário.
Nisaidu na kuleza sukumu, unaona? Kuna kuleza sukumu, unaona?
for sure. But when you promise basic it. Yes, come in. Have a seat. Merudi? Yeah, I'm Merudi. Dawa zikusaidia? Yeah, dawa zinisaidia. But sinasikia kifua imekuwa imeshikana sana. Alafu na joto mingi. Alafu na maumivu tu kwa mwili. Maumivu? Yeah. Nasema kifua.
think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no.